Alafu bro, tuende kwa shetani, tupate shetani alikufa, moto ikazimika. Wapi makofi? Wapi makofi na migelegele? Alafu, unajua uzuri wa sisi watu wafupi? Tuko chini karibu, tuko karibu sana na ground. Hata ukaangusha mayai, huwezi vunjika. Alafu unajua hawa watu wa bed sitter, unaiona kwa bed sitter, nyumba yote inanuka mdomo. Ama unasinizi kwa bed sitter, nyumba yote inanuka homa. Ah, ya ni noma.